And again, tuko na kampuni tangwa Shiktronics Events and Production. Hii ni kampuni yangu inaitwa Douglas Shikwekwe. Wao makofi ya Douglas Shikwekwe. So anytime you have an event, na unataka mtu anakuplania event, Shikwekwe got you covered. Wao makofi ya Douglas Shikwekwe. Haya, na hii ambayo tunaonyesha hapa ni event series.